Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na leo katika video hii kikubwa ambacho tutakwenda kujifunza ni kuhusu bullet point. Vile vile tutaangalia issue nzima ya indentation na kumalizia issue ya paragraph spacing. So angalia video hii mwanzo hadi mwisho kuweza kujifunza vitu hivyo. Tutaenda hatua kwa hatua, tutaanza kimoja kimoja hadi kuweza kukamilisha hivyo vitu ambavyo tumepanga leo kuweza kujifunza. Moja kwa moja nitatengeneza mimi slide mpya kwa ajili ya kuitumia kuweza kujifunza hivyo vitu ambavyo nimekutajia, na slide yenyewe nimechagua yenye layout hii hapo unayoiona. Na hapa katika title nitaandika tu title yoyote, mimi nitaandika Jifunze PowerPoint. Then nitaselect kama hivi, nitaiweka bold. Tayari tumeshajifunza kufanya vitu hivi ambavyo navifanya hapa. Nitaipa rangi ya red kama hivi. Wacha nibadilishe rangi. Tayari tumejifunza kufanya vitu hivi ambavyo navifanya hapa, kubadilisha color, kuweka bold na vitu vingine, kwa hiyo sio vigeni kwetu. Then baada ya hapo ukiangalia katika hizi sehemu za chini hapa, tayari hii layout ambayo nimeichukua imetupatia bullet point. Na nikiongelea bullet point naongelea hii dot ambayo unaiona hapa. Sometimes katika presentation zako unahitaji kulist item kadhaa katika hizo slide zako. Kwa hiyo ili kuweza kulist na list yako ikaonekana vizuri katika presentation yako, basi ni vizuri kuweza kutumia bullet point. Utachagua mwenyewe kama utatumia hizi bullet point zenye muonekano huu ama utachagua nyingine. Nitakufahamisha jinsi ya kuweza kubadilisha. So moja kwa moja mimi nitaklik hapa kwa ajili ya kuweka list item yangu ya kwanza, ambayo mimi nitaandika tu maneno yoyote yale ya kawaida tu, pengine karibu, itakuwa ndio list item yangu ya kwanza. Then nikiklik enter tu, automatic hii layout ambayo tumechagua inatupa bullet points kama unavyoona nyingine. Kwa nikiandika hapa item nyingine, mfano karibu katika channel, okay, na click enter, napata bullet point nyingine, karibu katika channel yangu ya YouTube. Nadhani zinatosha hizi list item tatu kuweza kufahamishia. So nimetengeneza mimi list kama hii inavyoonekana na nimetumia bullet point, lakini bullet point ambazo nimezitumia hapa tayari nimezikuta hapa katika hii layout ambayo tumeichagua. Sasa vipi ambavyo unaweza kuweka bullet point wewe mwenyewe? Kwa hiyo una uwezo wa kuselect hizo text zako ama list item zako kama tayari umezitengeneza, na ukaja huku juu katika tabu ya home. Katika tabu ya home utakuja katika section ya paragraph, na ndipo ambapo tutadili napo katika video hii ya leo. Hapa juu kuna hiyo bullets, ambapo hapo una uwezo wa kupata bullet points mbalimbali, lakini default zinakuwa hizi zenye rounded ama circle dot hizi. Kwa hiyo moja kwa moja hapa nikiklik sasa hivi tayari tupo na bullet point hapa katika list yetu, lakini nikiklik hapa naondoa bullet point kama ulivyoona katika hizi selected text zangu hapa ndani ya slide yangu. Lakini pia kama nahitaji kuzirudisha, nitakuja hapa katika tabu ya home, kumbuka katika sehemu ya paragraph, nitakuja hapa ndipo ambapo napata hizo bullet, na nikiklik tu hapa moja kwa moja zinajitengeneza bullet point katika hizi listi zangu hapa. Then ukiachilia bullet point ambayo hii ni ya circle ama rounded, basi utakuwa na uwezo wa kubadilisha muonekano wa hiyo bullet point yako kwa kuja hapa katika hii triangle ambayo imeelekea chini katika sehemu hii ya bullet. Ukiklik hapa unaletewa hapa bullet mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia, na ukiweka tu kasa yako katika hizo bullet na huku katika slide yako hizo text ambazo umeziselect, basi utaona effect ambayo unaipata. Kwa hiyo utaangalia ile ambayo kwako unaona ni nzuri kuweza kuitumia, utakuwa na uwezo wa kuchagua kwa kuklik. Mfano mimi nitaklik hii hapa, na hii sana inatumika kama unavyoona ni kibox fulani hivi cha square. Inatumika sana kama unahitaji kwenda kuprint hiyo kazi yako na itumike hapa katika hizi list kutia tick katika hichi kiboxi, basi unaweza kutumia bullet point ya aina hii. Vile vile tayari text zangu zipo selected, kwa nitakuja tena hapa nitachagua nyingine. Pia una uwezo wa kuklik hapa katika bullet and numbering, ukaletewa hili box hapa, na hapa una uwezo wa kuadd picha. Sometimes unaona presentation kuna watu wanatengeneza zile list zao zina picha fulani ambazo zina
list hizo item zake. Kwa hiyo moja kwa moja una uwezo pia na wewe wa kuadi picha fulani kama upo nayo, pengine ya arrow unahitaji ndio ambayo itumie katika kushow hizo kama ni bullet point zako, basi una uwezo wa kuklik hapa katika pictures na moja kwa moja ukapelekwa katika kompyuta yako, ukachagua hiyo picha yako sehemu ambayo umeiwekea na tayari katumika kama ni bullet point katika hizo list ambazo utakuwa kutengenezea katika slide zako katika hiyo presentation yako. Nadhani umeweza kunielewa kile kitu ambacho namaanisha. Kuna color hapa na uwezo wa kuchagua rangi ya hizo bullet point zako kama unavyoona hapa zinabadilika kama hivi, then ukachagua ile ambayo unahitaji. Mfano unahitaji mimi hii hapa yenye tick check mark, ka click okay na tayari zikabadilika, nikapata bullet point ambazo zina check mark kama hivi, zina tick na zina rangi ile ambayo nimeichagua. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchagua bullet point pale mbali. Una uwezo wa kuklik tu hapa katika hii triangle ambayo imeelekea chini na tayari ukaletewa ili ukachagua hapa bullet number, ukaja kuchagua color unayohitaji, automatic inakuwa nyeusi. Lakini vile vile pictures unaweza ukajaribu huko. Ukishindwa unaweza ukaniambia katika comment nikaja kukufahamisha katika hii issue ya kuweka pictures. Leo sikupanga kuweza kukuonyesha hichi kitu hapa. So unaweza ukafanya huko then ukaona effect yake. Uta click hapa okay. Kwa nadhani umeweza kunielewa katika issue nzima ya bullet point. Lakini pia sometime list yako unahitaji ziende kwa nambari, ziende kwa mpangilio. Kwa moja kwa moja kuna hii ya nambari, moja kwa moja katika tab ya home, sehemu ya paragraph, mbele tu mwa ile bullet point yetu, basi kuna numbering system hapa. Ukiklik inabadilika zile bullet na kuwa nambari. Imeanza list ya kwanza namba 1, namba 2, namba 3. Kwa kama una list ambazo zinahitajika kuwa katika mpangilio wa nambari, unaweza kuchagua hii number system, ukachagua namba ambazo unahitaji kuzitumia. Unaweza kuklik hapa katika hii triangle na ukaletewa ile box kama tuliloliona katika hiyo bullet hapo, then ukachagua unahitaji namba gani. Kuna namba za Kirumi hapa, kuna alphabetical order kama unahitaji list ya item zako zikae katika herufi ndogo kubwa zinaanza A B C, una uwezo wa kuchagua. Na uzuri ukihover tu katika hizi aina za namba ambazo unaweza kuzitumia katika listi yako, basi unaona the way ambavyo unapata ile picha yako katika hiyo listi yako. I mean una preview. Kwa kabla ya kuchagua una uwezo wa kuangalia ipi inafaa ukaweza kuchagua. Kuna hizi namba za Kirumi unaweza kutumia pia na hii na bullet and numbering ambayo ni ile ile ambayo tumeletewa box yetu katika hii bullet. Hapa kuna tabu mbili, kuna ya bullet ile ambayo tumeletwa katika sehemu ya kwanza tulipokuwa tunajifunza kuhusu bullet point, lakini hapa katika numbering tunakuta upande wa nambari huku. Ianze kuanzia namba ngapi unaweza kuweka, pengine unahitaji ianze namba 10 na 11 na kuendelea, unahitaji ianze namba 1 unaweza kuweka hapa. Na pia color tumeona una uwezo wa kubadilisha pia hata huku. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza hizi list item zako, kuziweka katika bullet point ama kuziweka katika numbering system na kuchagua aina mbalimbali ya namba ama aina mbalimbali ya bullet na kuweza kutumia. So ukiachilia issue nzima ya bullet, tumesema tutakuja kufahamishana kuhusiana na indentation. Na indentation ni rahisi sana. Kwa mfano sasa hivi tupo na hii list yetu hapa, wacha tubadilishe tuweke bullet ambayo ni hii tutumie. Nadhani hizi kila bullet ina jina lake. Ukiweka tu kasa yako inasoma. Hii ni star bullet, hii ni hollow square bullet, hii ni filled square bullet, hii inakuwa ni hollow circle bullet, lakini hii inakuwa ni check mark bullet. Kwa zina majina yake. Kwa mimi nitachukua hii hapa ambayo ni hollow square bullet, square ambayo iko wazi kati hapa kama unavyoona, na uwezo wa kutia tick baadaye baada ya kuprint na kitu kama hivi. Kwa then nita select hizi mbili. Hizi nahitaji mimi ziingie ndani. I mean hii pengine list hii item ya kwanza ya karibu ina list item zake mbili ndani. Kwa hiyo mimi nahitaji ziingie ndani. Hapo inakuja issue indentation. Kwa unaziselect zile item zako ama una select hayo maneno yako, text zako, unakuja katika tabu yako ya home, sehemu ile ile ya paragraph. Hapa kuna issue indentation ambapo hapa kuna increase list level. Kwa hiyo una increase indentation. Ukiklik tu hapa zile selected text zako katika hiyo list yako zinaingizwa ndani, kwa zinakuwa kama ni watoto wa list item hii ya karibu hapa. Nadhani umepata concept yangu ambayo naongelea na namaanisha hapa. Una uwezo wa kuklik hapa katika hizi indentation na
ukaingiza ndani hizo listi zako nyingine. Pia una uwezo wa kukliki hapa ya left ukazitoa nje hivi, na pia una uwezo wa kutumia keyboard shortcut ambapo kuifanya hii selected text yako iingie ndani ichukue indentation, basi una uwezo wa kuclick tab na zikaingia ndani. Kila ukiclick tab zinasogea mbele. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick shift tab zikarudi nje kama hivi unavyoona. Kwa hiyo mwenyewe na the way ambavyo utaweza kucustomize list zako na kupangilia list ndani ya list, unaweza kufanya hivyo kutumia hii indentation kama tulivyoweza kuona hapa. So ukiachilia issue ya indentation, kuna hiyo space baina ya list item zako ama tunaita paragraph spacing, ambao ukija katika tab ya home katika sehemu ile ile paragraph unakuta hapa kuna line spacing. Ukiangalia maana yake hii ina control how much space appears between lines of text. Space kiwango gani ambacho unahitaji kiweze kuacha baina ya mistari yako ya maandishi yako. Kwa hiyo mimi kama nahitaji kuacha space baina ya listi zangu hapa, na select kama hivi, then baada ya hapo nakuja huku juu katika tabu ya home katika sehemu ya paragraph, na kuja hapa katika hii line spacing, na nikiklik tu hapa moja kwa moja inaacha spacing, lakini by default inakuwa 1.0. Una uwezo wa kuchagua kama unavyoona hapa, nikiweka na hover na naona zile spacing ambazo zinaachia katika hizi line zangu katika listi yangu hii. Umeona, kila unapokwenda chini huku na size inaongezeka ya mwachano wa hizo line zako katika listi yako. Kwa hiyo nadhani umeweza kuona hapa kitu kile ambacho namaanisha katika issue nzima ya paragraph spacing ama line spacing. Unaweza kuklik hapa katika line spacing ukaenda kuweka line spacing ambayo unahitaji wewe mwenyewe kuweza kutumia hapa, na ukaweza kuclick okay, na ukaweza kuapply hiyo spacing ya line ambazo umeitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutengeneza presentation ambayo itavutia watazamaji kwa kutumia hizi effect style mbalimbali ambazo umepatiwa katika PowerPoint presentations. Nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo, lakini kwa kukwambia tu kuwa hivi vitu ambavyo tumevifanya leo havileti effect katika list tu pekee yake. Kama issue ya line spacing ama paragraph spacing na issue ya indentation, una uwezo kutumia hata katika paragraph zako, katika maandishi yako mengine nje ya listi. Nadhani umeweza kujifunza kitu. Kama una maswali yoyote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na nikaweza kukujibu. Tukutane katika video ambayo itafuata. Kama umependa mafunzo haya ya PowerPoint, basi usiache kulike video hizi ambazo tunakuwa tukijifunza mara kwa mara na kushare na wengine wapate kuja kujifunza. Usikose video ambayo itafuata.